unataka nini? Sisi tukupe. Single mothers twakupenda kwa kweli. Ukitoa neno sisi tuko tayari. Mr. Chairman twakupa yote unayotaka. Haujambo na karibu katika BMTV Kenya ukiwa na mimi Mr. Chairman. Asante sana kwa kujiunga nasi popote pale ulipo. Na leo hii kwenye meza yetu niko na mgeni. Ningependa jitambulishe yeye ni nani, anatokea wapi, anajishughulisha na nini, ili tukaweze kujifunza mengi katika kipindi chetu cha SPC, Single Parenting Challenges. Usiondoke. Karibu ndugu yangu. Asante sana. Wanakuita nani? Mimi kwa majina yangu najiita Ibrahim Mtumishi. Kwa sasa kwa majina ya kanisani tu Ibrahim Mtumishi. Okay, Ibra, kwa mtu ambaye hakufahamu pale, Ibra ni nani? Ibra ni mwimbaji. Ibra ni mwimbaji, ni mtu ambaye ni msanii wa nyimbo za kuimba gospel kwa sasa hivi. Okay. So far uko na nyimbo ngapi Ibra? Kiukweli niko na nyimbo kama 200. Lakini zenye ambazo nimefanya kuzirekodi ni kama nyimbo 90 hivi, ni kama nimesha rekodi hizo. Zenye umesha rekodi? Kama 90. Nyimbo 90. Kwa sababu mimi napiga nyimbo ambazo ni mimi nazita mseto, lakini mseto ni Kiswahili, lakini Kizungu ni mix, okay. Mix music. Okay. So mimi napiga mix. Ambapo sasa mix moja naenda kama pambio kaa 10 hivi huwa nazipiga. Sasa nikichukua kanda moja ama nikichukua kama mseto 1 mpaka zifike zikarekodi ni kama nyimbo 90 hivi zitakuwa nishaanza. Kwa mtu ambaye hajui pambio ama hajui nyimbo za mseto, unaweza mfafanulia okay. Mseto ile ni mseto haswa ni mchanganyiko. Ndio na watu hupika mchele wakati ya maharagwe katika mseto. Kwa sababu ni mchele umechanganya maharagwe. Ndio maana inaitwa mseto. Sasa mimi kwa maana ya kuita nyimbo zangu mseto ni kwa sababu kwamba hizo nyimbo ziko na ujumbe tofauti tofauti. Kila nyimbo ina ujumbe wake, unasema hivi, sema hivi. Ndio maana nikika mseto. Kwa sababu gani? Watu kusikiza nyimbo wapate kusikiza habari tofauti. Unaona hiyo. Ibra, ulianza lini kazi yako ya uimbaji? Mwaka gani ulianza kuimba? Kiukweli mimi muziki nilianza kitambo kidogo. Muziki nilianza kutoka miaka ya 90 na 1996 ndio nilijiingiza kwa muziki. Na wakati na huo nilikuwa simbi gospel. Okay. Nilikuwa naimba muziki wa secular. 1997. Yeah. So unaonekana kijana kabisa, lakini ukisema 1997 ni miaka mingi sana iliyopita. Ni matunzo ya mtu. Okay. Kwa sababu sasa hivi ninavyokuambia kuna mtu ambaye amezaliwa juzi tu mwaka wa 2002 lakini sasa kumcheki anakuwa amezeeka kulingana na shughuli anazojishughulisha. Okay. Matumizi zake anavyotumia, anavyojiweka tena mwenyewe. Ni siri gani ambayo yani wewe unaweza ambia mtu ambaye inakufanya paka hauonekani mzee, unaonekana hata kijana ambaye ni kama barubaru, lakini kwenye ukisema ulianza muziki 1990 ulianza ukiwa na umri gani? Mimi nilianza muziki nilikuwa kama 18 20 hivi. Ulikuwa ukiimba muziki gani enzi hizo? Nilikuwa naimba secular music. Okay. Wakati huo nikikumbuka vyema kabisa tulikuwa sana kitu kichovutia mpaka muziki niingie kwenye muziki. Nilikuwa napenda sana kina Mr. 2, kina 50 Cent, kina Shaggy. Nikajisikia muziki ni mzuri. So nikawa siwezi kujua nitaanzaje kwa sababu nilikuwa sijajua muziki mpaka ufanye nini. Nikawa sijui kutunga nyimbo na njia nini. Lakini ile feeling iliponiingia nikajikuta sasa nishaanza kuigiza nyimbo za watu sasa. Nikaanza kuigiza nyimbo za kina 50 Cent, yani kuna beats zilikuwa zikipenda sana. Sasa wakati na huo niliposikia zile beats zikanivutia, zikanifanya mimi naanza kuigiza hip hop. Okay. Nikaanza kuimba hip hop nikitumia zile beats za kina 50 Cent, kina Mr. 2 namna hiyo. Okay. Enzi hizo mlikuwa mkirekodi wapi? Wakati huo kikweli Malindi kulikuwa kuna studio. Malindi. Studio zilikuwa ziko Mombasani kule unapata kuna Tabasamu, kuna Green Records. Hizo zilikuwa mbili ndio watu wote walikuwa watakurekodi wanaenda sana Tabasamu na Green Records ndio zilikuwa zikitumika sana. Ni wasanii gani wa kitambo ambao walikuwa mkirekodi nyote Tabasamu Records unawakumbuka mpaka sasa? Nawakumbuka mpaka sasa hivi. Kama kina nani? Kuna mtu kama G2Z hivi. G2Z. Sasa hivi hata hapa Malindi. Ana ngoma yake mpya sasa hivi tena iko nao sasa hivi hapo. Okay. So mlikuwa mkirekodi nyote nini? Sasa G2Z yeye alikuwa ni GBT. Alikuwa GBT. GBT family. Sasa mimi nilikuwa tunajitaji Blaze ilikuwa tunakaa Maweni kule. Okay. Sasa tukaja tukajoin GBT, sasa kachanganyika GBT na Blaze. Basi mimi kwa sababu hao walikuwa mbele yangu tayari walikuwa ni watu wanaperform kilabu, mimi kwa nafuata nyuma. Sikuweza kurekodi na wao nyimbo moja. Okay. Lakini kiukweli ni kwamba katika muziki walivyokuwa kutegeza tulikuwa tuko sote. Kuna kama nyimbo kama
tuna bugizee. Nyimbo hiyo wakishatia mstari mimi nilikuwa nasikizia tu. Sababu nilikuwa bado nataka kupata ule ujuzi. Kwa studio ama mtaani? Mitaani kwanza. Okay. Waka practice, wakapiga mafasi zao, ndio wakaenda wakarekodi Tabasamu studio. Okay. Walipokuja nayo nyimbo, sisi tukani kama madancers. Wakiperform wa klabu sisi madancers tunacheza. Peka fika wakati pia sisi kama Blaze wakawa watu wawili hivi wakifanya group yao. Lakini bado tuko Blaze. So ikabidi pia mimi naanze kutoa nyimbo zangu. Sasa changamoto ambayo ilikuja, mimi nikawa najua kutunga nyimbo, najua kuchana vizuri. Na ikawa ikamfika mahali nataka nika rekodi kwa sababu nilikuwa shapata mtu akuni sponsor katika muziki wangu. Sasa wakati nika rekodi hivi, ikabidi nikapata matatizo ambayo alinifanya siku tayari kuna kurekodi. Nikatulia. Sasa nikawa na perform club, lakini ile nafanya kurekodi si sababu yule mwenye kwa nishika mkono tushapoteana naye, unaona. Lakini sasa nikawa najulikana wasanii wengi kwa sababu ni mtu ambaye kila mahali mimi napatikana na imba na perform majukwaa tofauti. Kama sijakosea kuna kijana mmoja sasa hivi anaitwa Junior Buster, watu wanamjua Junior Buster. Sasa na Crazy P. Wao ni watu wangu wa karibu sana. Watu kama wale kwa show zao wakienda mpaka mimi wanembea twende sote. Tunaona tunafunika mashow huko. Mimi nakawa kama catalyzers wao naimba. Wakati huo kuna mtu mwenye alikuwa anajiita CLD Mcharazo. Mcharazo. Pia tuko naye hapa Mangala hapa. Alikuwa Kishingala kama anaenda Mombasa. Anaenda Mombasani. Okay. Sasa nimefahamiana na wasanii wengi kina nini, kina Jua Kali. Japo nilikuwa nikanalize. Lakini wakikuja mpaka pia mimi niwepo, nijue watafanya nini. So ni kilabu gani ambazo kina Jua Kali, kina nini ulikuwa ukikuja kuperform sana hapa Malindi ambao ulikuwa ukienda kukata sana wakati na huo kilabu yenye kumepiki sana ilikuwa Market Village. Alafu kuna Mgandini, lakini Mgandini sana ilikuwa sana kuhusu wasanii kuperform isipokuwa Market Village. Okay. Market Village ndio kuna wale wa hip hop, kuna wale wa kama nyuta ndogo wakati unatoka wakati na huo unatoka. Sasa iko ndio kilabu kwa naenda sana. Okay. Na kama jakosea kuna hapa Kisima Ndogo kuna ile nyumba ilikuwa inaitwa Serena kwa sasa hivi ilikuwa ni jina la mtaa, lakini wakati huko ni nyumba inaitwa Serena. Okay. So nyumba hiyo Serena ilikuwa pia kuna wakati nitoa wasanii wanakuja na perform pale. Okay. Mtu kama kina Nyota Ndogo wakati akiipa ile nyimbo mimi nataka toa vitu kama hivyo wakuja perform kama pale wakati na huo. Sasa kabidi watu kama sisi tuingiwe na morali wa kutaka muziki vizuri. Okay. Na kikweli nasema niko na nyimbo za secular nyingi sana ambazo nikiwafizuri na nikazirekodi ili kipa chako ukisahau nijue mahali nilitoka nilikuwa nimeanza kama huko. Okay, ni katika hiyo safari yako ya muziki kutoka 1997 huwa wakati huo unafanya muziki wa secular. Ni changamoto gani ambayo ilikuwa unapatana nayo? Ni changamoto gani katika safari hiyo muziki uliopana nayo ambayo ilikuwa inakurudisha nyuma? Changamoto ni mingi kwa sababu kwa mfano hasa nikiongelea kwa sababu usanii secular. Mara nyingine wakawaga na wivu sana. Unakuta wewe msanii ushapata show mahali fulani, wala wasikaji wako ama bishitoko mtaani. Kwanza kabisa hawataki kuja kulipa pesa mlangoni waingie. Ile pesa ndio ambayo inaweza kufanya huko ika kupromote. Lakini sawa kwa sababu sema basi msalamu wenzetu naimba, acha tuingie bure. Na uko tayari mpaka kupiga labda msaa pale kwa sababu nataka ingie bure ni wewe unaenda kuperform. Unaona? Sasa unakuta mcha kuperform pesa inakuwa ni kidogo kwa sababu utashaingia bure. Watu wanaleta vita kwa mlango wanaingia, bamsaa inabidi hawatoshi, watu wanaingia. Sasa wewe unataka baadaye kusupport wale watu, waone mtu wetu huyu aje toe hela kwa sababu mtu ajisogeze mbele. Unakuta wanaingia bure na vifuaifua. Hizo ni changamoto zingine zisizokuwa zipo. Changamoto zingine pia unajua muziki ni kitu tofauti na wakati na huo muziki ulikuwa umenoga sana sio kama sasa hivi. Watu wa kwa muziki wanaopenda sana. Ni kweli. Hususan hawa madada wanawake. Sasa ulikuwa mtu ukionekana unaimba wanakufuata sana upande wa kimapenzi. Sasa ukijisahau mkizungua unakuta hela huna. Zinaenda. Sasa unazienda. Sasa kujipanga. Kwa mfano kama mimi ninavyokuambia sasa hivi kuna wakati tumeenda kilabu moja pale Watamu. Ilikuwa wakati huo inaitwa Happy Night. Happy Night Club. Tuperform pale na kumbuka wakati huo nilipiga michano juu nyimbo ambazo sijaitunga lakini penye jukwaani ule morali sio ikabidi nikatunga mastari pale juu nikaanza kuichapa pale. Sasa kuna biti moja akavutwa na mimi wakati na huo mikoa na kunwa hata kule kunwa nilijikuta tu mwanadu ashichukua akapeleka kwa nyumbani. Hizo hela za nyama uko na nibidi sipenda yeye na nishampenda usipata kwa perform kule sasa kuperform nikapewa pesa. Mwanadada alipoona mimi nachana vizuri najua kuimba najua kudance ikabidi nipeleke kwa nyumbani. Unaona?
Hasa kiukweli ukienda kwa mwanamke lazima pia na wewe uonekane ni mwanamume. Kweli. Na kiukweli kwa sababu usirudi nyuma ama ujulikane kweli mzikoni kulipa inabidi pesa usitoe pale usitoe enda kuona basi mtajika wewe unaona. Hasa mwingine unakuta wanaweka na kuzengua unapiga muziki hela hamna sasa kwa sababu unazikula na wanawake wanaweka nakupenda tu kupenda wewe inabidi unatoa hela hapo. So umenipea ni kwamba hiyo ndo sababu wasanii wengi unaweza pata msanii ana hiti lakini hana maendeleo. Hela hamna. Pesa anapata madada ni hadui sana wa muziki. Maadui ya maendeleo. Ni maadui wa muziki. Yaani muziki wanawake ni maadui sana na muziki. Story gani ambayo ilikutokea wakati ulikuwa enzizo wakati ulikuwa unafanya muziki wako wa secular wakati umeenda maklabu mnaenda kwa masherehe ni kisa gani ama ni kisanga gani kisha kutokea ambao hautaweza kuja kusahau katika maisha yako? Kiukweli kabisa visanga ni vingi sana. Ila kuna kimoja ambacho kinipata kilabu kwa juu nafikiri. Pale Kilifi pale. Kuna kilabu ilikuwa kwa juu ni 18 pale. Nakumbuka hiyo day tulikuwa tunaenda Ibiza. Kwa ile sio jomba ujana mpaka mtu uonekane. Pale tumekwenda tuko na madada fulani kutoka Cyprus kule. Na tuko ndingwa tushapiga vimboko. Pale mahali mimi perform tumaliza. Sasa ulevi kanichukua bwana. Ulevi kanichukua hivi nimekumbuka na kwa day hiyo ilikuwa noma sababu nimeenda katika zile bisa kosha uso zile besen kule kwa toilet kule. Yapi. Kuna maana nimeanguka na ile mmoja. Nimeanguka sijijue. Paangalia nishavunja ile kitu yenyewe na pesa mengi. Na pesa yenyewe nimepewa nikisema natoa hiyo itakwenda nauli itanikosea kwenda mbele. Ikabidi pale wakati wako na masimu ni mabarua kuandika barua. Ikabidi katoka pale faster sababu sikutaka mabasama wajue kama nimeharibu kule. Ikabidi shika wenzako kufuta mashati kuna nini sema nje. Ikabidi tukatoka sote nje mbio. Jamaa hakutaka kujua ni nini nikaenda kuanza mbele huko. Sicho kisa katika moyo wangu kucheka sababu ile nikijua je ningeshika mali kama pale kwaje nikaibishwa pale. Sasa mimi sikutaka kama zinitokee nikakimbia. Sasa kama hiyo kwanza kusahau kabisa. Okay. Kabisa. Na ni wasanii gani ambao wakati huo ulitamani sana ufanye collab nao na pengine haukupata nafasi ya kufanya nao? Wasanii ambao walikuwa nitajika, wasanii ambao walikuwa na majina. Kikweli wakati na huo mimi kiukweli kabisa nilikuwa nataka kupiga nyimbo na mtu mmoja alikuwa anajiita Pilipili. Alikuwa ananivutia sana sababu yake ilikuwa ni poa na mimi nilikuwa nataka kuona na yeye. Alafu baadaye kisha nikaja nikasema hapa nikipata nafasi ya mtu kama Nonini naweza na yeye sababu kwa ni sababu wangu karibu sana. So nikaenda kama Mombasa hivi. Mombasa kuna jamaa kwa jita Rudi Boys. Tuna huo. Hapo pia nilikuwa na mezea mate sana. Ningetaka kurekodi na hao. Yaani ningetaka kurekodi ningetafuta wao nikarekodi na wao. So lakini changamoto ilikuwa nini paka? Changamoto ilikuwa mingi kwa sababu changamoto ilikuja kwa sababu katika familia yangu nilitokea shida fulani. Shida ile ikabidi ikairegesha nyuma kwa sababu ilikuwa haina budi nijiingize ili katika ile shida ile. Nakumbuka shana mpaka jela nafikiri katika tatizo hilo. Sasa tatizo ambalo lilikufanya paka huko. Nilifanya paka ikana jela. Sasa ikabidi hata yule mtu mwenyewe alikuwa anataka kunisaidia nikarekodi bongo kwa sababu yeye alikuwa anataka kuchukua kabisa kumpeka bongo nikarudi kule. Sababu alikuja kasikana nyimbo Ngweni. Akaniambia nyimbo hizi zako hizi kasema ni zangu. Basi mbona ndo rekodi wewe? Sasa sina hela. Sasa basi mimi niko tayari kulipia hela nikupeleke bongo ukatoe nyimbo zako. Akanipeleka date. Akatupaka kwa nyumbani haswa. Lakini sasa tushafika ile date ndio twende hivi. Nikapata nami kosi kana zangu jela ikaenda kwa kule. Ni kisa gani ambacho kilikufanya paka kwenda jela? Kaka unajua kuna tumia siku za hadharani hapa hivi. So hivi tuko hivi. Anyway, so nini Mr. Ibra ni kitu gani ambacho kilikufanya paka ukaja ukaona haya yote ambayo nimeyafanya yananipeleka pabaya paka ukamwa acha nimrudie Mungu wangu na kuokoka? Ni kitu gani ambacho kilikutokea paka ukasema saa hii acha niache kila kitu nimrudie Mungu? By the way unajua kabisa kiukweli kabisa mimi katika familia natoka ni familia ambayo baba zangu mamangu walikuwa na Kristo. Paa mimi nijitoa tu mwenyewe kwa sababu ile Rudi Boys nikasema ati lakini kiukweli hasa mimi nilikuwa familia yangu ni watu wameokoka unaona. Sasa wakati naona kunywa pombe napiga muziki wa secular lakini kulikuwa kuna kiroho fulani katika ndani yangu unakuja ikiniambia wewe rudi kanisani vitu kama hivyo. Na mwingine napata hata kwa ndoto na katika vitu vya ajabu. Katika masala yangu sikutaka kuelezea lakini ndio jambo kwa nisumbua muda mrefu. Hasa mimi kitu kilichofanya paka niokoke nipenda kule jela nikaanza kuna vitu vibadilika. Nikaanza kupata nyimbo za gospel ya Kigiriama.
ambazo kweli mimi kwa sababu na uzoefu wa hata kwa sijui kutongoza hizo nyimbo. Lakini kuna wakati nikaa hivi nakuta nyimbo zinakuja. Mimi nikazipuuza. Lakini nilipotoka hivi ilipofika 2019 zikaanza kuwa serious zile nyimbo na nini unaona. Sasa ikabidi sasa ikaanza kuziandika hizo nyimbo. Basi kwa sababu tunakuja. Yaani mwezi mmoja zipata nyimbo kama 10 hivi. Ikafika mahali hivi mwaka jana hivi nika na wenzangu tukaamua tuanze kurekodi hizi nyimbo za gospel. Okay. Na tukarekodi nyimbo za Kiswahili baadaye nikasema hapana kuna hizo nguo zenye zirekodi mpaka niziimbe hizi rekodi. Nikarekodi mpaka sasa hivi nyimbo kama 90 hivi za rekodi. Okay. Yeah. Asante mtazamaji, leo tuko na mwimbaji Ibra, yeye anaimba nyimbo za gospel lakini kwa mtindo wa pambio. Tukisema pambio ni hizi nyimbo ambazo watu sana sana wanaziita ni nyimbo za michangishoni ama za kuomboleza venye watu wanasema, lakini si hazimaanishi hivyo. Ni nyimbo ambazo ni za kufariji, lakini watu wamezitafsiri kama ni nyimbo za kuomboleza, lakini ni nyimbo ambazo ni za kufariji na za kutia moyo katika kama mfano katika wakati mgumu katika maisha. Ukisikiza hizo nyimbo zinakufanya uwe karibu na Mungu. Ndio nyimbo ambazo mtumishi hapa anaimba, nyimbo hizo za pambio. So leo tuko na yeye katika BMTV akiwa nami Mr. Chairman, tunajaribu kuangalia jinsi gani ambazo changamoto ambazo waimbaji wanapitia na jamii yetu kwa jumla. Usiondoke. Ibra. Wakati umeacha mambo ya secular umeingia gospel, ulikuwa ushawa ama ulikuwa ni ulikuwa bado kijana? Kiukweli mimi nilikuwa kitambo sana. Hata wakati nilikuwa niko secular tayari nilikuwa niko na mke. Uko na muda gani kwenye ndoa toka uoe mpaka sasa? Sasa hivi ni kitambo nakaribia kama miaka 37 38. Kwenye ndoa? Yeah, kwenye mke wangu. 37 ni miaka mingi sana hiyo ndugu yangu. Yeah. Uko na watoto wangapi? Watoto kwa sasa hivi niko na watoto 4, lakini sasa mke wangu mkubwa na mimi niko na kwa wawili. Sasa mkubwa nilikuwa niko na watoto 3, lakini mmoja akapita. Lakini niko na watoto 2 sasa hivi na yeye. Na yule mwingine pia kuna watoto 2 kule mwingine ambaye nimeacha naye. So kijana wako mkubwa ambaye ni kama ndo mkubwa kabisa na miaka kama mingapi? Ana miaka kama 28 27. Okay, hiyo ni safari ndefu katika ndoa. Watu kukaa miaka hiyo yote kwa ndoa si rahisi. Huwa niko na kipindi hapa cha single parenting, za mambo ya ndoa, mambo ya mahusiano, na ningependa mbali na muziki ningependa tuchanganue upande wa ndoa, upande wa relationship. Watu mwanzo ndoa inaanza katika mahusiano kwamba ni uchumba, then uje upande wa ndoa. Katika siku hizi huwa watu vijana wanaogopa kuoa, jambo la kwanza. Na kama wamefikia kuoa huwa unakuta vijana mtu anakaa miaka mingi, amefika miaka 30, miaka 35, anaenda mpaka 40 ndio kijana anakuja kuoa. Vijana wanaogopa sana kuoa. Ndio maana huku nje utapata madada wengi hawana wanaume ama wadada wengi hawajaolewa sababu vijana wanaogopa ndoa. Si kama vijana wa kitambo walikuwa wakitokea na umri umefika anaoa na maisha yanaendelea. Sasa hivi pia kuna changamoto ambazo inakumba katika jamii yetu, ni kwamba kumekuwa na idadi nyingi ya watu ambao wako single, tuseme single mother ama single father, watu ambao wanazaa wanaachana, unachua watoto ama mke anaondoka na watoto anaenda na shiki vyake kama single. Ningependa tulizungumzie hili swala toka wewe uanze ujana mpaka sasa hivi umeoa kwa ndoa yako. Je, wewe unaona ni kitu gani ambacho kinasababisha sasa hivi kuna kuwa na kuachana sana kuliko mwanzoni? Okay. Kwa sasa hivi kabisa kitu kikubwa ambacho kinafanya mpaka watu ndoa hazidumu haswa. Kuna usasa umeingia. Usasa. Ambao nitakueleza na manake. Watu wengi sana huaga wanaangalia vitu vya kutoka nje, sivyo hapa. Utamaduni wao hapa washaoachana nao. Na mangi kuna hizo movies zinapotosha watu sana. Hizi za kiuzungu hizi. Sasa hivi kuna simu zimeongeza. Unakuta mtu ana act kwamba anaacha bibi yake hajali, lakini ukuta mtu kama yule si kweli ni movie ile anafanya. Lakini yule mtu akachukua serious akafanya ni kweli. You don't care, umeingia sana kwa sababu ya kuangalia vitu vya kutoka nje. Lakini kuhusu ndoa kabisa vizuri. Kwa mfano wache kunishinywa kidogo. Zamani ilikuwa kuoa kama lazima. Husikui fimbo kwamba lakini kuna wakati ambao ukishahitimu babako anakuambia mtoto wangu umefika kuoa. Kwamba anajua kama kuoa lazima.
Sasa na hata kuoa pia ilikuwa mpaka babako akuchagulie mahali, nenda mahali fulani ukaoe. Anaangalia pale mahali kuko vipi. Ilikuwa siku sasa hivi kiukweli kabisa ile uhalisia kuoana kumekuwa juu huko ndipo kama watu wanapatana leo kwa Facebook juu washaoana tayari. Sasa siku ile kiuhalisia wa ndoa. Lakini wakati na huo nakumbuka hata kuoa ulikuwa huwezi kujichukulia mwenyewe hatua. Unaona? Mpaka uongea na babako kwamba mimi kuna msichana fulani ama babako mwenyewe aende boma fulani akaone kuna msichana ambaye anataka kumuoa wewe au mzee na mzee huko. Mpaka aje akamwambia mtu wangu basi boma fulani nimeona kuna msichana ambaye anakufaa kumuoa na babake ni mzuri. Na afu baadaye kupata historia ile familia. Familia ile haina magonjwa. Kama unajua mpaka kuna magonjwa ambazo familia wako nazo. Hasa unakutahadharisha usije ukaoa ukaja ukaletea ugonjwa ukaendelea katika familia yako. Ni kweli. Hasa wakawa wanachagua mpaka familia kuoa kwanza mahali unafaa kwenda. Sasa kuoa ilikuwa ni lazima uoe lakini kwa njia nzuri na katika familia yako wazazi wako sababu wanachangia ndoa yako ni vizuri. Kiukweli kabisa wakati huo watu kuja kuonekana hawana adabu, basi mimi nafikiri wakati huo nilikuwa sina adabu kwa sababu mimi utaratibu niliuacha kidogo. Kwa sababu nilipooa nimeanza mambo ya kuoa, mimi mke wangu wakati huo kulikuwa kuna masimu kwa nikampa barua. Tulipata na kilabu, amekuja kustarehe na kumbuka ilikuwa ni Desemba. Sasa familia yake ilikuwa inajiweza yeye. Na watu ambao huja kwenye starehe wakajivinjari baadaye wakatoka. Fika pale mahali sisi tumeenda pale ku dance. Hata wakati hizo mambo za rap kwa bado sana. Ilikuwa ni malingana tu. Sasa kucheza pale mke wangu akapenda mimi kucheza. Anakuwa na mada zake pale wamekuja na wao lakini kuniona akanipenda. Na aliponipenda tayari pia mimi mwenyewe nishampenda. Na ikabidi nimshike pale fulani ambaye nataka nitoke na wewe pale. Na nikatoka na yeye. Nikaja kumwambia ukweli mimi sitaki mambo mengi hapa. Kuna cha barua kwa cha simu. Mimi nishakupenda nataka nitoke na wewe ndio kwa nyumbani. Sababu ukipoteza hapa hatuwezi kupata tena. Kwa hivyo kikweli nataka unisikize. Nikamconfuse mahali wakaingiliana nikampeka nyumbani. Hakujua nisimjui. Na ndio kaoshaoa. Sasa sikia story. Fika nyumbani. Asa mimi mwanamke nilikuwa nishakupenda. Lakini kiupande kwanza kupata ngono hamna. Nilikuwa nimekufuata wewe kwa sababu nataka kujua kwako kwa vipi, nijue nikitaka kuja na Saudi tutongeana kuoana kwanza. Sababu hapa ni nyumbani. Sababu sasa acha nile hapa kesho unishindikize tena unaenja vizuri ili kajipange nikuja sasa tuongee kwa sababu kuoana. Kafanya hivyo. Na after baada kama kimoja hivi tukapatana tena kwa sababu acha nyumbani kuja tukaongea na akasema basi kulingana na mimi nilivyojua bango nikasema ndio ili kutaratibu bango atakataa sababu wewe na sisi tuko tofauti, familia yetu inajiweza. Sasa mimi acha nikae hapa nitafute mimi niko wapi. Akakaa pale tunaoa mke sasa. Bado tunaenda hivyo kampiga bao. Sasa kitamabaka hajajue kama mtoto wangu yuko hapa hajapata ujauzito. Lakini akarudia yeye kumtoka hivyo sababu alikuwa hanitaki. Hakutaki sababu hali zake bado ziko. Na kama niko tayari kalee mtoto wangu. Lakini usikae na yeye. Sababu nilikuwa wakati huo bado nimesonga unajua wakati huo kwa nikuja au msanii na namna hiyo. Baba sema mtu ni bichi boy bwana anaweza kuna mtu kama lakini kwa sababu yeye mwenyewe sasa kwa ashanipenda ndo akafanya bagi ajanipende. Sasa kabisa kitu cha kwanza kabisa mtu kama atakuoa hasa vijana ambao wanataka bibi zao wasiige mtu kwa fulani ameoa bwana na akafikirie asema mimi nataka kuoa. Baadaye kishafikiria hivyo apata sababu ambazo zitamfanya mpaka mimi naoa kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanakimbilia kuoa kwa sababu ya mahaba tu wa uroda. Ama siku oa ni umalaya ule. Lakini sasa kuna vile wenye nataka kuoa kwa sababu hii na hii. Zamani sababu zilikuwa zipo, mimi nataka kuoa sababu mangu anakaa upweke, anataka mangu apate mtu kumsaidia. Unaona? Sasa hivi watu wengi hawaangalia mazao. Unakuta mtu ashatoka nyumbani tayari unajua umetoka upate. Yaani hataki kujali. Hao wako kishashikana wawili tayari basi tosha kwa baba mama tosha. Ndio maana ndoa nyingi zinavunjika sababu sio utaratibu mzuri. Ni kweli. Unaona? Lakini ukitaka kujua kama basi mimi nataka kuoa sababu mamangu apate mkazamana karajo kwake. Basi mambo kama singekuweko. Lakini ndio zinavunjika sababu hana utaratibu wa kule kuoa. Hataki kujua kwa mtoto wake kuja kumwambia basi mamangu huyu ndo atakayemchumba wangu si rahisi. Yeye anafanya mama nishaoa. Ushaoa saa ngapi mimi sijua naye. Mara hivi mwezi mmoja washaacha sababu ndio haina misingi. Mume ameoa bila kutaka kujua naoa kwa nini. Na ule mke naye hajui anaolewa kwa nini. Sasa wote wawili halivipofu wawili. Hawajielewi wote wawili. Unakuta mtu anazaa mtoto anakuachana aenda zake hajui muhimu mtoto kitu gani. Unakuta binti anazaa anatomtoka na kutupata kwa jalala. Umeshakuta anamwacha hapa anaenda yeye kwa sababu hajui maana mtoto ni nini. Kwa hivyo ili mtu uoe kwanza na utaki kujua maana ya ndoa ni nini. Umuhimu wa ndoa ni nini. Ukishajua vitu kama hivyo si rahisi kuachana na mke wako. Amina. Unanielewa? Kwa sababu gani? Utakuwa ushajua muhimu mimi nitakuoa kwa jambo gani. Na hiyo pia itakupa moyo wewe ama changamoto wewe hata mke wako akikosea unaweza kumsamehe kwa sababu muhimu wako unataka ukae na mke wako.
Lakini hao watu wanao sasa hivi hawafikiri vitu kama vile, ndio maana wakishaoa bibi hata kitu kidogo tu ashakwenda, sababu akili yake hajajua ile important ya marriage. Hajajua umoja nini. Na hiyo ndio maana ndio nyingi zinavunjika. Okay, mtazamaji hapo umesikia mtumishi Ibra venye anasema kwamba kabla haujaingia kwa ndoa ama kwa mahusiano, lazima uangalie background ya mtu ambaye unaingia naye kwa mahusiano. Ni mtu wa aina gani, familia yao iko vipi? Kuna tatizo pengine la madhabahu ya kwao, maybe kuna magonjwa fulani ambayo yanabukisiana. So naweza wa mtu maybe uko na ugonjwa fulani katika familia yao, maybe ni wazimu, ni kuna ugonjwa wa mambo fulani ambayo katika familia yao ambao inapokezana. So kimwa mtu kama huyo, inakuja pia kisasi chako kinakuwa hivyo. Ama kuna laana fulani katika familia yao, walilaniwa, kuna laana fulani inawafuata katika madhabahu ya kwao. Unaoa mtu yeye haujajua familia fulani iko vipi, unamuoa, unakuja kwako unajiletea matatizo. Ama unaolewa na mtu ambaye kwao kuna madhabahu fulani au kuna matatizo fulani, unaenda kujiingiza katika matatizo yao hayo. So wakati kabla hujaingia kwa ndoa, hakikisha unafuata mila na desturi na ufuatilie familia ambayo unaolewa ama mtu ambaye una date naye kwao kuko vipi. Lakini sahihi ni kwamba mtu unapatana tarehe kwa online na mambo yanakwisha hivyo. Watu vijana sasa hivi wanasema kwamba hakuna kuoa single mother. Yaani wanasema kwamba ukiwa single mother ni kama umeoa bibi ya mtu mwingine, kwamba wakati umemuona watu wako wamekuja kwako, atakuwa bado anawasiliana na yule baba wa watoto wake, ambao yule bwana kaanza kwambia niletee watoto wangu jini waone weekend, akakwambia babake watoto anataka kaone watoto wake. Wakifika kule wanakumbuka yao ya zamani. Ndio maana sasa hivi watoto wanasema, vijana wengi yani kwa mitandao wanasema sio single mother. Je, swala kama hili walizungumziaje watu ambao wanakataa kuwa single mother? Ni kweli hilo swala linaweza kuwepo, lakini kiukweli kabisa ni kwamba maelewano ndio wanakosekana hapo. Kwa unaweza pata single mother hata kama za watu wawili ama watatu na mume mwingine. Pengine hata kwa marriage. Lakini amerudi kwao. Shona anatoa mwenyewe, si ndio? Lakini kabla mtu muoe kwa kuna mapatano kwanza. Na swala hilo mpaka mlijadili. Wewe mtu ambaye umezaa na alikuwa uko katika marriage. Alafu sasa hivi unataka toane. Je, yule mume wako kwanza sema ataka watoto wake. Itabidi ukae na watoto wako huko kwanza, hata pale mnajadiliana wenyewe mpaka mkubaliane. Kabla hamjaoana. Hamjaoana kwanza. Atakwambia basi mimi kweli, basi mimi kwa sababu nitoka huko. Mimi siendi tena huko. Wakitaka watananyuka baba yao. Mbona sasa bana? Utapata mwingine anakuambia, mimi hata baba yao sitaki watoto wangu wapate sababu hakuna kitu wasaidia nao. Kwa hivyo katika vile wewe mwenyewe utachagua mwenyewe. Kama mke wangu hata tena kule, basi ashamua, si ndio? Au mnakubaliana. Kwa sababu mbona hivyo makubaliano ndio kila kitu, hata mke ambaye sio single. Lakini lazima kubaliane na sheria zako mwekee. Mimi wewe ni mke wangu, nataka tufanye hivi na hivi. Akishasikubali basi ndio mshapatana pale. Kwa hivyo single mama na wewe ambaye si single, watakuwa ule single mama lazima muulize kama kija kuoa wewe na tayari ushakuwa na ushaza. Wajua watoto wana makosa. Tusichukue watoto wa mtu mwingine sababu za mtu mwingine hawana makosa. Lakini shida ni wewe mzazi nyewe wawili mtakapopata. Mweke misingi yenu vizuri. Misingi yenu vizuri. Pengine nataka kwambia mimi nitakuwa nikienda na watu wangu, lakini yule mume sasa ukaenda tena kimwili sababu ishatoka. Na kaenda kwenda usifanye mambo kama hayo kulingana uaminifu wako wewe na yeye. Kwa hivyo unakuja kwa makubaliano yako wewe na huyo mama kwanza. Kama ukichamchukua na watu wake, yeye vitakuwaje kuwaje, atakwambia mwenyewe hapo. Alafu mwenyewe uone je, ni sawa ama si sawa ndio muoe. Okay, hivyo unamaanisha kwamba yani kwa single mother na kwa ambaye si single mother hakuna tofauti. Makubaliano. Unaweza kuwa msichana pale ambaye si single mother lakini amedate vijana wengi. Kwanza ngoja nipe mfano. Mimi kuna kitu kimoja tukijifunza. Wakati penda jela, nilipata kuna mtu ambaye amefanya kesi ya mauaji, sababu mauaji kwa sababu ashawa mtu msemba mke wake. Yule bwana alikuwa anakaa hapa Malindi hapa. Akatoka hapa kana kwa mashambani huko. Akaenda akapata binti ambaye alimpenda na akamwambia wazazi wake basi mtu fulani anampenda. Basi muoe, si tumeona na shida. Kumbe ile ubikiri yule mtu hajaachana bado. Yaani sababu msichana msikia mume wangu anakaa town, waache mfuate huo wa town. Lakini kule kuna boy mwingine ambaye anashambikilia hapa. Na akaja town. Yeye huyo hoja zao ujue ni mtoto ambaye sio single. Alipokuja town huko ikabidi kwa sababu bado kuna ile kutamaniana, unajua? Yule bwana siku moja akaja Malindi. Alipokuja Malindi akasema wacha kama binti fulani wacha kumsalimia tu chanipite. Alipofika pale yule jamaa anamjua yule kijana anakuwa mtaani kule. Akamkabia vizuri, kapika chakula, biaka msafu vizuri. Kumbe ajuni mapenzi, unaona?
Basi hapo kwa free, wakati tu kuja Malindi, njoo lale mtu nyumbani, mtu mtaani. Kumbe hajui yeye ndo mbikiri mke wake, unaona? Sasa yule bwana akawa mwingine anataka kazini anampa freedom yule jamaa sababu ni kijana hazi kunitendea ubaya. Kumbe yeye ni wapenzi, wakaanza kulalana sasa. Hasa nyumbani kwa huyu jamaa. Kwa huyu jamaa. Sasa mmoja anakuja vipi basi? Majirani wakaangalia basi mbona huyu mtu anasema kwamba yule ni mtu wa kwao, mbona kija na wanaenda kuga pamoja na huyo bibi na usiku. Wakaja yule bwana basi kijana wake na yule ni kama hapana kulia yule. Sababu akifika hapa yeye wanaoga paka pamoja. Na hana si wapenzi wale. Bwana akachukua hatua ya kwenda kazini aje usiku. Aangalie. Wakati huo jamaa ashakuja. Alipokuja pale, alipoangalia rumu ile alompa hayupo, amekwenda kwa ile chumba chake. Afika hapo kwani wanafanya mapenzi. Kabla jamaa katoa kesa kwa mdogo mvulana akamua. Sasa yule kwa single. Kwa single mother kwa ni msichana. Kwa hivyo uchunguzi unafaa uwepo kwa single na mtu ambaye si single. Umjue misingi yake. Kweli. Kwa mfano kama mimi, licha kama bibi yangu sikutakuja msingi yako kwanza kwa sababu si hivi kukuelezea. Lakini kwanza ule muda ambao alikuja nao ilibidi tukuje tukaketi ili alijue vizuri na yeye mjue vizuri. Na akaniambia kwa mimi niko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hata wakati kwenda kupeka wazazi wako kwao watakwenda kuambia hivi na kwambia na kweli kabisa mimi niko naye hapa uko na tabia zangu zimechange basi mimi si mtu wako achana na mimi kwanza sitoi mahari kwanza niangalie kwanza mimi mwenyewe hasa kaipa muda mzuri kumchunguza kwa je mtu huyu inafaa mlipie mahari na nikifika wakati mwenyewe nikajisikia nikalipia mahari sababu amenirudisha nikafanya hivyo kwa hivyo nilifanya uchunguzi wangu mwenyewe mienendo yake na tabia zake nilishapa mtani mikubwa sana ambao mtu mwingine asingefanya vitu kama hivyo. Mimi nishaka mke wangu kwa mshitango wale na yeye. Kama kumjaribu yani. Kumjaribu nishafanya mara nyingi sana. Sababu wangu kabisa. Alafu mke wangu kwa ni kitu. Unaelewa? Mimi nishana kula mabeshte zangu. Baadaye nikajisikia nimelewa. Kama beshte yangu amchukue mke wangu jana kidogo. Ukatumelewa sasa. Sasa ukamtuma mabeshte zako. Wakamchukua mke wangu na wanajua mimi nimelewa. Au tuko nyumbani mpaka wamlete pale mahali nipo. Mimi hufanya hivyo kwa jaribu je watu hawa wanaweza nilikuwa nataka kujua peka marafiki wazuri pia. Na wakati nilipokwenda pale kilichonitia kwa mke wangu ni kwamba walienda paka pale nyumbani. Wakaambia basi wewe unaitwa na Fred pale amelewa akasema twende sote pamoja. Bibi yangu akasema hapana. Fred ametakuwa na nyinyi sikweko huko. Fred aje nipatia maneno kama mabesti yake kuja nichukua nipeleke huko. Kwa hivyo kama hawezi kuja mwacha huko mpaka kesho arudi. Lakini kwamba sasa hivi naandamana na yeye mpaka kilabu. Kwanza mimi sijui yeye ukoje sijui. Fred aje anaweza tabia zako huko. Ukoje? Hivyo Fred ni rafiki yako wewe, lakini wewe si rafiki yangu. Siwezi kuamini hivyo. Na pili pia Fred anajitaje kumkanya tabia kwa marafiki zake aje nichukue mimi. Jamaa alipofika pale nyumbani aliponiambia hiyo kitu nikajua mwanamke uko tofauti sana. Sababu ango mtu mwingine mchukua akimfuata, akisema mambo na mfano wake, sikubaya mimi sikufuata sababu Fred hatujagana hivyo. Kweli. Haja mimi rafiki yake kwanza sisitosha acha hivyo hata kuja kupakiti hapa nyumbani yeye hayuko. Siwezi. Tabia zako yetu mimi ni kama umekuja hapa mtaka mume wangu na yeye hayuko. Basi nikwambie nenda uje saa fulani nitakuwa yuko mwenyewe haja. Nikasema upate kitu kama hapa. Siwezi hiyo. Mimi tabia za kwetu. Sasa mara vitu kama hivyo kanitia moyo mimi nikamlipie mke wangu. Na nikaenda kulipa mwenyewe sababu nimeridhika na yeye kasi mzee wangu. Kwa hivyo makubaliano ni mazuri katika ndoa. Uwe single, uwe sio single, makubaliano ndio mizizi ya ndoa kwanza kabisa. Kwa hivyo vijana wasijidanganye vijana kwamba ati kwa single upuzi wao. Sasa mtu anaweza msichana ambaye si single akaenda akakutesa na kufanya kwanza huyo ni mbaya kabisa kuliko mtu ambaye amewa single. Kwanza huyo msichana? Huyo ni mbaya kabisa. Jambo la kwanza msichana mdogo damu yake bado iko moto sana. Unaona sasa? Na wewe kijana pale huwa bado iko moto sana. Ndio maana nikwambia sasa hivi ndio siku za sidumu kwa sababu kuna wamekosa kuzingatia vitu vya muhimu. Zamani ilikuwa mpaka mtu ahitimu basi babaka sasa mtu wangu umekuwa kuoa. Una story. Siku hizi mwenyewe anajiona yeye mwenyewe amefika lakini kumbe hajafika. Afika umri wa adolescence anajua shaka. Mke pia naye hajafika. Sasa unakuta ndoa zao zina wanachana hata wote wawili hawajui chochote, hawajui maana ya uhusiano wa ndoa, wanajua mahaba wanajua lakini mahaba wanajua hata wanakushinda watu wazima. Lakini kuhusu ndoa elimu wote wawili ni vipofu. Mume kipofu, msichana pia ni kipofu. Hiyo ndio maana yake ndio hazidumu sababu hawachunguzani wakaonekana. Wakati wao hujafika, wakati wao bado. Na kwa hiyo unaambia nini watu ambao wako kwa ndoa sahihi ambao pengine hawaelewani kila siku wanakosana mpaka unakuta kuna mwanamke pale anakutazama amefika mwisho yani anatamani yani leo nataka kuachana na bwanangu ama kuna jamaa pale ameoa lakini ndoa yake ina changamoto ambaye sasa hivi anasema napanga huu mwezi hautaisha nataka kumpata talaka huu mke wangu. Unaweza waambia nini watu ambao wako kwa ndoa ambao ziko na changamoto ambao wanatamani waachane? Kwanza kabisa chunguza chanzo cha kusanyana nini.
Jiulize wewe, tatizo moja ni kitu kimoja. Watu wengi sana kwanza hawakubali makosa yao. Hiyo tatizo lipo kwa waume Na kwa wake. Wasa kuna mwanamke ni tabia yake yani hajui kwa mtu msamaha hajui. Tabia yake ikawa ni yeye mwenyewe kabisa akipasia kitu ndicho basi ndicho hata kama sicho ndicho. Unaelewa sasa? Kanapata. Sasa ikafikia mahali yule bibi akawa ndio mkosa sababu ambazo zinaweza kufanya mpaka atakanda kwao akawa ni sababu za kipuzi lakini mwenyewe anasema ukweli. Za ukweli akakosa kujikubali mwenyewe kwanza. Sasa ameamua tu acha mimi niende kwetu. Sasa ile kitu ambacho nakiweka hapa ili uchukue uamuzi, jiangalie mwenyewe, usijipe ukweli, jipe mahali kwa kujichunguza mwenyewe. Je, mimi nataka kuacha na mume wangu sawa. Lakini tatizo hili ambalo nilifanya kwa mume wangu, je lilikuwa jikuaje? Mimi nilikuwa nifanye hivi. Ajijaji yeye mwenyewe kwanza, akapata jibu. Mpaka apate sababu. Kama hakutosheka aende kwa mtu mkubwa ambaye amezidi umri akampa hiyo story, asimulie wachague watu wawili, hakitosheka mpaka watu watatu kwanza. Watu watatu wakipasisha nenda kwenu. Okay. Kwa sababu utachukua uamuzi mbaya kwa sababu mwenyewe tayari akili zako jioni kweli. Kweli. Kwa mfano ni kama hivi, sisi wanaume tayari unaweza wewe mwenyewe ukajiona wewe uko yani wajua kila kitu. Na hujui kila kitu. Ukaongea kitu kwa amini kwa makini. Unaelewa? Niko nakupata. Kwa mfano mzuri kama hivi wewe ukaone watu wanacheza muziki. Na dancers. Umchongoe yule kama yule hata afadhali mimi naweza kucheza. Mwambie njoo wewe. Uharibu kabisa hata wewe afadhali. Sasa issue ni kwamba wewe mwenyewe usijione mkweli. Wakati wote jione wewe mwenyewe ndio mwenye makosa. Sasa kama kuna kitu jione mimi ndio mkosa, nataka tuelewane, mke wangu anisamehe. Sasa hiyo itakuwa rahisi sana nyinyi wawili kusamehana, kujua makosa kwa wapi na mkasameheana. Na ni kitu gani ambacho unaweza ambia watu ambacho kinaweza saidia watu wadumu kwenye ndoa? Ni vigezo gani ama ni vitu gani mtu afanye ndio ndoa yao idumu? Ni sawa. Sasa hapo kabisa kwanza mke wako. Mke ni jina la mke wangu. Mke wako sababu mlipia chako ndio kama mke wangu, si ndio? Lakini mke wako huwa ni kama wewe mmoja. Nakumbuka msemo mzuri sana katika Biblia wakati Hawa alipokula lile tunda. Adamu alikuja kumwambia Mungu kwamba huyu mwanamke ulionipa ndo amefanya hivi. Kuna mwanamke siku Biblia kusema kwamba hii ni nyama yangu. Ulitoka akateza mwanamke. Unaelewa? Sasa mwanamke ili mke wangu ni kwa sababu umetoa chako ndo anaitwa mke wako. Lakini mke wako ni wewe mwenyewe. Unanielewa? Sasa kitu ambacho kinaweza kufanya mpaka udumu katika ndoa ni kwamba kabla mke wako umuudhi. Tambua kwamba ukimuudhi huyu najiudhi mimi mwenyewe. Kwanza ukipata tambua kwanza kwamba mke wako ni mtu kama wewe, ni dadake mwenzako kama wewe. Unaelewa sasa? Kitu cha kwanza bibi yako mshike urafiki kama ndugu yako, kama dadako kabisa. Mtu urafiki kwa bibi jana, kwa bibi na kwa mapenzi, lakini mchukule kama dadako mwenyewe kabisa. Ambapo tu kitu sababu hiki kinapata dadangu mke wako. Yaani umpe thamani kubwa sana katika maisha yako. Amina. Alafu baada ya kushampa thamani kubwa sana, ujichunguze kimaneno yako. Je, nikiongea neno kama hili kama huyu anasikia nini? Sasa usikikile chenye ungefili wewe, ujue ni yeye peta kifili kwanza. Sasa nenda na break kuangalia hiki kiongea hiki mke wangu atasikia nini. Jichunguze mienendo yako mwenyewe unapokwenda, hakikisha nisifanye kitu cha kumuudhi mke wangu. Ni kweli. Na ni kesi mke wako sasa. Amefanya tabia. Mketishe mwambie maneno mazuri. Kwa mke wangu nilikuwa sababu nilikuwa na mtu wa maana sana. Nilikuwa na msaada mkubwa sana kwa maisha yangu. Nashangaa mambo utakuletea mambo gani mke wangu. Hebu niambie kitu ambacho kiweza kufanya mpaka kimekufanya mpaka ufikie hivi ni nini? Akueleze mwenyewe pole pole. Kadri unapomweleza vizuri yeye mwenyewe, hata kama jambo la kumuudhi, atavunjika moyo, atakuja ili kukweli. Lakini kuna venye wewe mume mwenyewe unaweza kosa kumza mke wako kwa ukali, kaja mkali kwa kuna suluhisho pale. Lakini mulee vizuri kama mtoto wako, mwambie mke wangu, mbona nini unakusikia? Mbona siku hizi yako hivi? Ili mpe story nzuri ambazo zitafanya mpaka yeye mwenyewe amwe kukueleza mwenyewe. Sababu tunaambiwa tuishi nao kwa hekima. Kwa hekima. Sasa hekima kubwa kabisa inaanza na mwanamume mwenyewe. Mwanamke mchukue kama mtoto mdogo. Kwa sababu mwanamke wa miaka 40 ameshinda na mvulana wa miaka 15 katika akili yake. Okay. Ndio maana sikutoa box mtoto mdogo sana sababu akili yake ni ndogo hata kama amesoma degree ngapi. Biblia inasema kwamba mwanamke ni chombo kidhaifu sana. Sasa wakati wote mke wako ni chombo kidhaifu. Mume wako wewe mume inafaa akili zake ziwe juu. Akishakosea mchunguze. Mke wangu bwana kuna hivi na hivi. Alafu mpatie maana sasa. Unajua jambo kama hili la kufanya mimi na wewe tuje tukosana. Na angalia tuko na watoto. Je, kama ukienda kwenu watoto wana nani? Yaani pata story ambazo wanataka sifidi za kweli. Toa ukali, ondoa pressure, mlete vizuri.
Ukifanya hivyo unaweza kuja ukadumu na mke wako mdogo kufika mahali kwingi sana. Mimi mke wangu sije mpiga mimi. Kwa sababu gani? Katika ule ubachela wangu ulituza vitu vingi sana. Nikaona afadhali piga mama zangu sema na mke kabisa. Na mke wangu fika mahali pengine kama niuze, kama acha basi nenda nyumbani, niache relax sana. Kwa sababu sitaki ifike mahali kupiga nenda kwani. Nikaipekea ngoja nijichunguze. Kama mimi ni muongo sawa, kama wewe ni wewe pia kule utanitamani. Mara mwenyewe sema basi yaishe wajua. Kwa sababu usimpafanyie kukali. So mmeishi miaka 37 yote bila kumpiga hata kofi. Yote nilifanya kiulevi. Kuna siku nilipiga kofi moja na hilo lilikuwa la mwisho. Lakini kofi lilikuwa kubwa, alikuwa dogo hilo kofi. Sasa saba vizuri kwa sababu ya ulevi wangu. Nilikwenda kuna rafiki yangu kana anakaa Nairobi yeye. Mjaluo. Hupenda kunitembelea na wakati huo bado kasino imepiga kasino ile unajua. Kasino kule. Kasino. Sasa akija yeye unachukua mimi unajua Jaluo na Masifa. Unachukua tukacheza kasino kule. Sasa wakati nilipokuja pale huwa anampatia mke wangu soda ili atoke na mimi tuende kasino ya mke wangu na akiwa pia anajisikia. Alikuwa ni hekima bwana. Sasa wakati huo amekuja akampata mke wangu 500 kumbuka. Akamwambia basi mimi huu mume wako nataka tuende kasino. Sasa nichukua soda. Lakini tusimpe kitu sababu yeye sasa atakumia huko. Lakini hii ni yako wewe kama nyanyangu. Sasa basi sawa. Tutakwenda kasino kule, jamaa kanapata malaya kule. Akamwambia basi wewe bwana nimeshapata malaya hapa. Sasa inabidi urudi nyumbani wewe. Chukua fare upanda wakati wako na mapikipiki ni taxi. Nenda rudi nyumbani. Kufika nyumbani mke wangu hayuko saa 9 usiku. Na nimelewa. Kafika tena kumbe nikitoka naye anatoka. Sasa akili zangu zikanikujia kwamba mtu basi tama kuna wengine. Sasa ule ulevi ukanifanya akili zangu basi acha kwenda wengine. Nikakaa pale na machungu na msubiria nimfanye kitu kibaya kabisa. Mke wangu asubuhi hivi saa 12 kama huyo aingia na masomo zake. Anajua masomo zenyewe huyu hata kama pabaya. Amekuja akasalimia habari ya asubuhi nikamnyamazia. Habari asubuhi nikamnyaneka mzaba mbao moja. Ambaye unipigia ni mume wangu. Atapiga bila sema ujamaa kwa serious ikabidi akatoka nduka akakimbia. Sasa nilipofuata akaunti yake kule ndio kule ananicheka. Fred mbona unampiga mke wako bwana? Sema kwa nini nasema bibi yako kutoka hospitali sababu kuna kasini yako yule mtu fulani yule. Bibi yako amejifunga hospitali. Sasa tulimchukua huyu tukasaidia kwa hospitali. Hata mimi mwenyewe mume wangu kwa na mimi. Nikajiona afala mimi. Tunasema kila kitu tunachokifanya hapa kukiangalia kwanza nafanya hivi. Mimi sikuangalia lakini pia mimi ni ulevi ndio ulinifuzua. Okay. Kwa hivyo hiyo kitu tuangalie. Na kiukweli kujua uko na stress. Jipe muda. Usiingie kwa mazungumzo na mke wako kwa sababu kuna stress za kuharibia kila kitu. Ni kweli. Kwa hivyo siri ya ndoa ni kuchukuliana vizuri na kuelewana kiundani Na kuweka msamaha. na kuweka msamaha. Kwanza msamaha wewe mwingi sana kwa lolote lile. Alafu sasa usijipige kifua kwamba huyu mtu nilimuoa. Pana hiyo uchukue kama dada yako kwa sababu ni mmoja. Utaipishana ndoa muda mrefu bila hata wanatoka kwa sana kuangalia tu. Sisi mke wangu kuangalia tu kusanya nini watu na kama mafala. Ibra, umeongea mambo mengi, nimejifunza mambo mengi kupitia kwako na matumaini pale mtazamaji ambaye anakutazama pale pia amejifunza mambo mengi siku hii ya leo. Kuna kitu gani ambacho unaweza ongea cha mwisho tukimaliza show kwa mtazamaji ambaye anakutazama siku hii ya leo? Ile kitu ambacho mimi naanza kuongea hapa ni kwamba kwanza kabisa nataka watu haswa ambao wako katika ndoa waheshimiane bibi na bwana. Alafu weke msamaha mbele. Alafu wasekti jambo bila kulifikiria ama bila kulijua madhara yake mbeleni. Kwa sababu unafanya kitu na hasira zako wewe ukapiga mkeo kaenda kwao, akanapata mume mzuri akamchukua kana yeye ukacha bila. Baadaye ukajutia basi mke wangu kitu kidogo tukifanya mpaka ningampiga. Kwa hivyo kitu chochote ile act kifikirie kwanza. Uko na mshino muuze mwenzako ambaye anaweza kuwa na idea mzuri. Mkichunguza nyote kwanza. Kwa sababu basi fanya. Lakini sasa usifanye kitu tayari kwa sababu hasira ama kwa sababu mke wako mchukue kama ndugu yako kabisa. Kama huyu kimuumiza roho basi kama chama tangu ama mimi mwenyewe sababu mko mwili mmoja. Usijipige kifua kama hata mimi ni mume. Hapana, umeweka kando. Mume ni wako kitandani. Yaani kwa maelewano, mjali mkeo kama vile unavyojali mwenyewe kama uko wapi. Mimi nyimbo zangu nilikuwa nimeweka kwa YouTube. So watafuta kwa YouTube bado imeleta utata kidogo lakini watafuta kwa YouTube pengine utakazipata sababu nyimbo zicheze kwa YouTube. Jina yangu ni Ibra Mtumishi. Okay. Hiyo ndio jina ambalo natumia katika usanii wangu kuimba. Okay, mtazamaji, asante kwa kuwa nasi kutoka mwanzo mpaka tunaelekea tamati kwa kipindi chetu cha SPC. Huwa tunajadili masuala ya jamii, hususan changamoto ambazo zinakumba ndoa na mahusiano. Kama uko pale wewe ni mzazi, wewe ni single mother, wewe uko kwenye ndoa, wewe ni mtoto ambaye umelelewa na single mother, ungependa kuja kushare idea zako na kuja
kuchanganua hili swala ambalo linaleta utata katika jamii yetu. Namba yangu hiyo hapo, unaweza nitafuta na ukakuja kwa studio na tukaja tukapiga story 2-3 ili kuelimishana na kuepushana katika watu wasiachane sana kwa ndoa, kuepusha watu wasikuwe single mother sana ama single father, kuepusha watu watoke katika depression, sababu watu wana stress sana katika swala la mapenzi. Watu wengi wako na depression sana kupitia swala la mapenzi. Ni swala ambalo liko pana. So kama uko pale, unaweza kuja kutoa ushauri wako, unaweza kuja kuongea na watu na wakakusikiza na ukawapa ushauri ili wakapata mwelekeo mzuri. Piga simu, namba iko hapo. Njoo studio tupige story na tuelimishane ili tukaweze kuwa na kizazi ambacho kitakuwa kizuri tena baadaye. Kwa hayo machache, enda pale YouTube, subscribe katika BMTV, nifuate kama Mr. Chairman. Asante sana kuwa pamoja nasi kutoka mwanzo mpaka tamati. Tupatane tena siku nyingine.